Always black. Always black. Black panty. Tuna check. Look on the black from top to bottom. I'm doing the black. It's me. It's me. It's me. Live. Sasa nimekupostia gram. Unasema tunde live na gram. Oh, yeye anasema mtume hizo zenye ziko hapo. It's me. Wazangu umepost? Si tumesha post gram. Yo. Tuko kwa page. Ni nani?